somo ambalo Kristo Yesu ametupa kujifunza, tunajifunza kwa bari ya eneo zima la uchumi, na jinsi ambavyo ni mapenzi ya Mungu tuweze kufanikiwa kiuchumi, na haswa kufanikiwa kwenye majira haya ya mwisho. Hebu sema majira ya mwisho. Ili kuweza kufanikiwa kwenye majira ya mwisho, na nikisema majira ya mwisho sizungumzi kwa habari ya mwisho wa mwaka, nazungumza majira ambayo karibu Kristo anarudi kulichukua kanisa lake. Haya ndio majira ambayo ninayozungumza. Na kwenye majira haya ya mwisho, Mungu anapokuja kulichukua kanisa, hawezi akaja akalichukua kanisa kama ajaliandaa kanisa na ajalitengeneza kanisa. Kwa lazima kanisa liandaliwe. Amen. Amen. Na jambo moja ambalo litasababisha kanisa kuandaliwa ni neno la Kristo, ndilo ambalo linaliandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo. Lakini ilo neno la Kristo linahubiriwa kwa fedha. Maana yake sawa, tunaweza tukahubiri hivi kama tunavyohubiri, lakini ili liwafikie watu lazima kuna gharama. Na kama kuna gharama za kuhubiri injili, maana yake ni lazima sasa, kabla Yesu hajarudi, kanisa lipewe nguvu ya kiuchumi. Amina. Lazima waliokoka wapewe upenyo na wafanikiwe kwenye eneo la kiuchumi, na wafike kwenye viwango vya juu kuwa matajiri kwa ajili ya ufalme wa Kristo. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 4, Luka sura ya 5, ule mstari wa 36 akasema hivi, akawaambia na mithali, hakuna akatae kiraka cha vazi jipya kukitia katika vazi kuukuu, na kama akitia amelikata lile jipya, na kile kiraka cha vazi jipya hakitalingana na lile vazi kuukuu. Kwa sababu wala hakuna mtu atiae divai mpya katika kiriba kikuukuu, na kama akitia ile divai mpya itapasuka vile viriba, divai yenyewe itamwagika. Divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika, lakini divai mpya sharti itiwe katika kiriba kipya. Wala hakuna anywae divai ya kale akaitamani divai mpya, kwa kuwa asema ile ya kale ndio iliyo bora. Nimesoma maandiko haya kwa makusudi ya wakati huu wa mwisho, ya kwamba ni wakati ambao Mungu anaenda kufanya jambo jipya kwa ajili ya wakati wa mwisho. Maandiko yanasema na utukufu wa mwisho wa nyumba hii. Nyumba hii anaposema, anazungumza juu ya kanisa. Amen. Utakuwa ni utukufu wa nini? Utakuwa ni utukufu mkubwa kuliko utukufu wa lini? Wa kwanza. Kwa hiyo Mungu atajifunua tofauti na alivyojifunua katika majira yaliyopita. Na katika kujifunua ataleta vitu vipya. Lakini vitu vipya ambavyo atavileta kwenye maisha yako, kama ni utajiri, utajiri ambao ulifichwa, ambao bado hujatokezea sasa kwenye kanisa, atauleta. Lakini ili alete, ni lazima kwanza apite kubadilisha kiriba ili kiweze kubeba utajiri mpya.
Bwana Yesu watusaidie. Bwana Yesu watusaidie. Analeta divai mpya. Hebu mwambie jirani yako kuna divai mpya inayoachiliwa. Mwambie tena. Ni kama vile ambavyo waweza kusema ya kwamba kuna upako mpya ambao Mungu atauachilia juu ya watumishi wake wakati wa mwisho. Kuna upako mpya. Lakini kabla upako mpya haujaja, lazima kiriba kibadilishwe. Lazima kiriba kibadilishwe. Kuna utajiri mpya ambao Mungu anauleta juu ya kanisa. Na kwa sababu kuna utajiri mpya ambao unaletwa na Mungu juu ya kanisa, ambao kupitia utajiri huo watahubiri injili ya siku za mwisho, lazima Mungu abadilishe kiriba kwanza, ili kwamba utajiri mpya unapokuja usilete madhara kwenye mfumo wa maisha ya mtu wa kiibada ama maisha ya mtu ya kiroho. Mnanielewa? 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 Ninarudia tena. Naomba nisikilize. Kristo Yesu anakuja. Amina. Yuko njiani kuja kulichukua kanisa. Na anakuja kulichukua kanisa ambalo limekamilishwa, limekamilika. Amina. Lakini hawa watu ambao Yesu anakuja kuwachukua, inawezekana mpaka sasa bado hawamjui Kristo Yesu. Hawajakamilishwa. Hawajaokoka. Kwa hiyo jitihada za Mungu kulitafuta kuita wewe, amekuja kukutengeneza wewe ili usababishe au watu waje kwenye ufalme wake. Amina. Lakini hawezi akakutumia wewe kwenye standardi hiyo ulionayo, kwa sababu mfumo wa maisha yako hauwezi ukabeba kiwango kikubwa cha utajiri ambao Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima kwanza apite abadilishe vitu huko ndani. Amina. Mungu anapotaka kututumia kwa ajili ya kuhubiri injili ya siku za mwisho kama watumishi, wewe kama mtumishi, hawezi akaachilia kiwango cha upako wa siku za mwisho kwenye kiriba hicho. Lazima kwanza abadilishe kiriba, ili upako utakapoachiliwa ukutane ya kwamba kuna kiriba kipya ambacho kinaweza kikabeba upako wa siku za mwisho. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna mapinduzi. Mwambie jirani yako kuna mapinduzi. Mwambie tena. Kwa hiyo usishangai kuziona nguvu za Mungu ambazo zitapita kwenye maisha yako na kubadilisha mfumo wa maisha yako wote. Ni kwa sababu tu kwamba Mungu anataka kukutumia wewe katika majira ya siku za mwisho. Kwenye uchumi kuna mapinduzi. Kwenye mfumo wa maisha yako ya kiroho, ya kiutumishi, kuna mapinduzi. Kwa hiyo utashangaa kila kitu chako kinageuzwa, kwa sababu Mungu anawatafuta watu watakaohubiri injili ya siku za mwisho kiuchumi, na kwenye kumhubiri Kristo Yesu kwenye madhabahu, katika kuimba, katika maeneo yote. Mungu anawatafuta watu ambao watakaomwakilisha wakati wa mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu anawatafuta, kama uko hapa na unanisikia, Mungu amekupata. Cha muhimu uwe tayari kumwambia tu Mungu ya kwamba niko tayari kubadilishwa kiriba, niweze kustahili kubeba upako wa siku za mwisho. Haleluya. Mungu alimwambia Abraham ya kwamba, Ibrahim, wewe ni rafiki yangu, sawa, umenitumikia, sawa, lakini akamwambia ya kwamba ninakutaka tena,
enenda mbele zangu ukawe mkamilifu. Enenda mbele zangu ukawe mkamilifu. Alafu nitaingia agano la siku za mwisho. Alikuwa anatembea na Mungu. Alikuwa naye Mungu. Lakini kuna kiwango ambacho alikuwa awezi ndani yake, kile kiriba kilichoko ndani yake akiwezi kikabeba utukufu ambao Mungu alitaka atembee naye kwenye huo utukufu. Akamwambia no, hatutaweza kwenda kwenye utukufu huu. Lazima ubadilishe mfumo wa maisha yako ili tuende kwenye utukufu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na kile ambacho Mungu anataka kufanya juu ya watu. Anakuja kubadilisha kiriba. Mimi sijui umewahi kumuona Mungu kwenye maisha yako kwa namna gani, lakini hiyo ni ya kale. Kuna divai mpya inayokuja. Kuna kiwango kipi ambacho kitaachiliwa. Kuna neema mpya inakuja. Kuna viwango vingine Mungu anataka kujifunua. Ishi katika utakatifu. Amina. Ishi katika maisha ya nini? Ya utakatifu. Mungu alimwambia Isaya. Isaya alitembea na Mungu kuanzia sura ya kwanza mpaka ile sura ya sita. Lakini pale akasema ya kwamba macho yangu yamemwona Bwana, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, lakini macho yangu yamemwona Bwana. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kukifanya juu ya kanisa la Tanzania, lakini Mungu anatutaka tutembee katika utakatifu. Haleluya. Mungu anatutaka tutembee katika utakatifu. Mwambie jirani yako, Mungu anakutaka utembee katika utakatifu. Tusiende mbele za Mungu kimazoea kama tulivyozoea, ya kwamba tunaenda kwenye ibada na dhambi zinaendelea kama tunaendelea kwenye dhambi. Uongo unaendelea, uasherati unaendelea, uzinzi unaendelea, uchawi unaendelea. Wakati huo huo ya kwamba tunaitwa ya kwamba tumeokoka, Mungu anatutaka tuende kwenye viwango vipya. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikamzuia Mungu asijifunue siku za mwisho, na Mungu anataka kujifunua katika kiriba kipya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyosha mkono wako mmoja juu. Kama unanielewa, sema Bwana Yesu, niko tayari na nimekubali kutembea na wewe katika ukurasa mwingine tena. Niko tayari kukuona wewe kwenye ukurasa mpya wa maisha yangu. Majira yote, wakati wote nilipotembea kwenye ubatili, kwenye uovu, kwenye dhambi, hata ukashindwa kuachilia uwezo wako juu ya maisha yangu, ninaomba leo hii damu ya Kristo Yesu inioshe tena, inisafishe tena, unioshe tena, ili tena uwepo wako wa siku za mwisho utembee nami katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba zile nguvu za siku za mwisho ambazo umekusudia kuzitumia kwa ajili ya kubadilisha kiriba mwili wangu, nafsi yangu, moyo wangu, mwili wangu ambao ni kiriba cha kale kilichojaa dhambi, uovu, mawazo mabaya, umaskini na mambo ya sofa. E Bwana Yesu, siwezi kubeba divai mpya, lakini leo ninakubali kutembea na kutaka divai mpya kwa ajili ya ufalme wako katika jina la Yesu. Amen. Na kwenye kubadilishiwa kiriba, hii ni pamoja na Mungu kufanya operation kwenye mwili wa mtu, kuondoa kila roho, kuondoa kila chembe chembe za uchawi, kuondoa kila pando ambalo halikupandwa na Mungu ili uweze kufaa. Haleluya. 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 Naomba nisikilize.
Hii sio ombi la wewe kufunguliwa. Sio ombi la wewe kufunguliwa. Sio ombi la wewe kuponywa magonjwa. Hii ni lazima. Kuna watu wako hapa ni wagonjwa, leo Mungu atawaponya. Kuna watu wamewekewa magonjwa yanayouua. Lakini wataponywa kwa sababu Mungu anataka au watu wamtumikie. Uliwekwa mahali ambapo umefikiria hutaweza kukombolewa kabisa. Ulifungwa kwa vifungo ambavyo kuzimu wamejua ya kwamba wamemaliza. Kama ni ngambo wamekupeleka ngambo ya mbali ya kwamba uweze ukarudi kwenye mji wa Mungu tena. Lakini Mungu anakurudisha umtumikie. Si swala la kwamba wamechukua nyota yangu. Mungu anatafuta watu ambao wako tayari kumtumikia. Kumtumikia kwa mali zao, watarudishiwa vitu vyao mikononi mwao. Kumtumikia kwenye wito. Kama mchungaji, kama mwinjilisti, kama mtume, kama mwalimu, kama nabii, kama mwimbaji, maadamu umeitwa na Mungu kumtumikia kwenye wito wowote, anakuja kwa ajili ya wewe. Usiogope juu ya historia yako ya jana, wala isikutese wala isikusumbue. Mungu anaanzisha historia mpya na wewe. Yaliyotamkwa mabaya kwenye maisha yako ni madogo sana, yanakuja mema makubwa ambayo yatatamkwa juu ya maisha yako. Historia yako ya kwanza itasaulika kabisa, itasaulika, itasaulika kabisa, itasaulika kwa ajili ya nyakati mpya ambazo Mungu anazileta kwenye maisha yako. Siongei kukufariji. Siongei haya ili ushangilie. Hii ni sauti ya Mungu. Hii ni sauti. Na sauti ya Mungu iko na nguvu za Mungu. Na nguvu za Mungu ziko juu ya mtu kwa ajili ya ufalme wa Kristo. Watu wengi sana watajiunga na ufalme wa giza. Kwa sababu naye ibilisi anafanya kazi wakati huu wa mwisho. Anajua wakati alionao ni mchache sana. Kwa atafanya kazi kwa kasi sana. Lakini neema ya Mungu imeongezwa juu ya watu wake. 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 Utaona Mungu akikupigania wakati wewe umenyamaza kabisa. Mungu ameenda kununua kesi za watu. Mungu ameenda kununua kesi za watu. Kesi za watu. Kesi za watu. Anaingilia vita vya watu ambavyo hukuwahi kufikiria kwamba Mungu anaweza kaingilia hata hicho. Amenunua kesi hiyo. Amenunua hiyo kesi. Kanunua hiyo kesi. Utasikia akisema, mwanangu usiogope. Nitakupigania. Mimi Mungu nitapigana. Hii niachie. Nitapigana mwenyewe. Nitapigana mwenyewe. Nitapigana mwenyewe. Nitapigana mwenyewe. Nitapigana mwenyewe. My Jesus. Jesus. Hebu mwambie Mungu niko tayari. Jesus. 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 Jesus, Lord. Jesus. Jesus. Jesus.
My God. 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 Utaona kitu kipya sana. My God. My God. Jesus. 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 My God. My God. My God. My God. Amekuja uliye mtaka. Amekuja. Amekuja. Uliye msubiri miaka na miaka. Uliona kama amekuacha. Hajakuacha. Amekuja. Jesus. Jesus. My God. My God. My God. My God. My God. My Jesus, Lord. Jesus. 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 My Jesus. Jesus. My God. My God. My God. My God. My God. Jesus. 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 Kuna mtu anataka kutengeneza na Kristo. Kuna mtu anataka kutengeneza na Kristo. Kuna mtu anataka kutengeneza maisha yake na Kristo. Jesus. Kwa sababu ni majira ya Mungu kumtumia. Umemkwepa muda mrefu. Anakuita. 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 Kuna mtu anataka kutengeneza na Yesu. Sogea hapa mbele. Huyu mtu anataka kutengeneza na Yesu. Kuna mahali anaona hapana, siko sawa. Na nataka kutengeneza na Yesu. Nataka kutengeneza. Soge hapa mbele. Mungu anaenda kubadilisha chokiriba. Soge hapa mbele. Soge hapa mbele. Unajua kabisa ya kwamba siko sawa. Siko sawa na Yesu. Yesu wakija sasa mbinguni siendi. Licha ya kulitumikia kusuri lake. Lakini mbinguni siendi. Soge hapa mbele. Soge hapa mbele. Soge hapa mbele. Unajua ujaokoka. Au umeharibu mahusiano yako na Mungu na unataka kutengeneza tena. Mungu akubadilishie tena. Abadilishe tena historia ya maisha yako. Sogea mbele. Sogea mbele. Sogea mbele. Sogea. Jesus. Hapa. Mimina moyo wako mbele za Mungu aliye hai. Mimina moyo wako.
Ni wewe ambaye Yesu anakotaka umtumikie. Ni wewe ambaye Yesu anakotaka umtumikie. Mungu alikupanda kuwa mzabibu mwema. Umegeuka ndani yako umekuwa mzabibu mwitu. Rudi tena mbele za Mungu. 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 My Jesus. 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 Bado kuna mtu ambaye Mungu amemleta duniani awakomboe wengine, lakini ibilisi amemshika. Kaletwa lete ukombozi kwa wengine, lakini ibilisi amemshika. Na Mungu anasubiri, unasubiriwa na wengi sana. Unasubiriwa na wengi sana, wengi sana wanakusubiri. Maamuzi yako ya kurudi kwa Yesu yana thamani zaidi ya uwepo wako kuwepo duniani. Acha nafasi yako ya kuishi duniani ilikuwa iondoke, ulikuwa ufe. Lakini umesazwa kwa sababu ya watu ambao wanasubiri wavute kwa sababu ya wewe. Heri urudi kama yule mwana mpotevu ambaye aliondoka nyumbani kwa baba yake, akaacha urithi, akaenda akatumia majira yake vibaya. Inawezekana umeyatumia majira yako vibaya. Rudi tena kwa baba, atakupokea tena, atakurudisha tena, atarudi tena, atarudi tena, atakuhurumia tena, atakusema karibu mwanangu, rudi tena mwanangu. Jesus. Jesus. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Na ulikaa kwenye kiti ukiweza kusimama, simama mbele za Mungu. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Mungu anataka kutubadilisha. Anataka kubadilisha kiriba. Weka mkono kwenye moyo wako. Ebu tulia, tulia kimya. Nyamaza kimya kabisa. Kila moja nyamaza kimya. Yesu anakuja. Yesu anakuja. Yesu anakuja. Ulipewa kazi mpaka sasa hujafanya. Utakuja kudaiwa. Hujafanya, utakuja kudaiwa. Jesus. Weka mkono kwenye moyo wako. Maandiko anasema aziungamaye dhambi zake na kutubu na kuziacha atapata rehema. Jesus. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Niliona mtu akiwa anachomwa sindano kwenye mapaja yake. Mungu akaniambia wanajaribu kuua kusudi nililoweka ndani ya mtoto wangu. Lakini mimi Mungu sitaruhusu hicho. Jesus. Jesus. Weka mkono kwenye moyo wako tu. Weka mkono kwenye moyo.
Nyamaza kimya. Ebu rudia maombi haya. Maombi haya ya toba. Unaporudia maombi haya, Mungu atakusamehe dhambi zote na ujisamehe. Kwa yote uliyotenda, yote uliyofanya kwenye maisha yako, uchafu wote uliofanya, dhambi za namna zozote ambazo umewahi kuzifanya kwenye maisha yako, Mungu atakusamehe. Mungu atakusamehe. Mungu atakusamehe. Mungu atakusamehe. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Rudia tena maombi haya mbele za Mungu aliye hai. Ukiweza kupiga magoti, piga magoti. Ukiweza kupiga magoti, piga magoti. Ishara ya unyenyekevu tu ya kwamba Mungu ninaanguka mbele zako. Sistahili hata kusimama. Siwezi. Moyo wangu umeharibika, nafsi yangu imeharibika. Huku niweka hivi niwe hivi nilivyo. Sema Bwana Yesu, ninaona aibu ninapoyatazama maisha yangu kwa sababu ya mambo niliyoyatenda mbele zako Bwana. Naogopa acha kuliitia jina lako kwa sababu ya wingi wa dhambi, maovu, makosa, hatia, uchafu na dosari nilizo nazo kwenye maisha yangu. Sistahili kuishi kwa ajili ya mambo niliyoyatenda, hata nimeyaribu nafsi yangu kabisa kwa njia ya dhambi, kwa njia ya uovu, kwa njia ya makosa niliyoyatenda mbele zako. Bwana Yesu, nimesikia habari zako. Moyo wangu, moyo wangu unataka rehema zako kwenye maisha yangu. Nimepiga magoti, nimepiga magoti. Moyo wangu naweka mikononi mwako. Ee Bwana Yesu, nimeharibu sana, nimeharibu sana, nimeharibu sana, nimeharibu maisha yangu, nimeharibu maisha yangu, nimelinajisi jina lako, nimejichafua, nimeharibu hekalu lako. Ninapiga magoti, ninakuja mbele zako kwa unyenyekevu. Baba Mtakatifu, naomba unisamehe yote niliyokukosea kwenye maisha yangu, yote niliyokutenda kwenye maisha yangu. Nimetenda yaliyo maovu, nimetenda yaliyo mabaya, hata kuliko wazazi wangu, hata kuliko mababu. Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako leo hii kwa njia ya toba. Ninatubu mbele zako, naomba unisamehe kwa yote niliyokukosea kwenye maisha yangu. Nikawa mtumwa wa dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Leo hii nimekuja kwako, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba leo hii, ee Yesu, naomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Kwa damu yako Kristo, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, cha waliosamehewa dhambi, cha waliookoka. Ee Bwana Yesu, na ufungua moyo wangu, karibu tena, karibu ndani yangu, njoo ndani yangu na uwezo wako, njoo ndani yangu na nguvu zako, njoo ndani yangu na mamlaka yako, njoo ndani yangu unitengeneze, njoo ndani yangu unioshe, unisafishe, unigeuze, unibadilishe. Ee Yesu, leo nimefungua malango ya nafsi yangu, ya moyo wangu, ya mwili wangu, na kukaribisha ingia ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Unigeuze, unifanye mtu mpya, unifanye mtu mpya kwenye maisha yangu. Ee Bwana Yesu, ile nafasi niliyompa shetani
kwa njia ya dhambi, kwa njia ya maagano. Leo ninakupa nafasi, ingia wewe, ingia ndani yangu, karibu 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 ndani yangu. Hebu mkaribishe, mwambie sasa, karibishe ndani yako, mwambie Bwana karibu ndani yangu, ingia ndani yangu, ingia kwenye moyo wangu, ingia kwenye nafsi yangu, ingia ndani yangu, nigeuze Bwana, nibadilishe, tawala nafsi yangu, tawala maisha yangu, tawala roho yangu, nifanye kuwa mtu mpya, nifanye kuwa mtu mpya, ya kale yote yapite, umba jambo jipya, umba maisha mapya, badilisha historia yangu, ondoa uovu ndani yangu, badilisha maisha yangu. Roho Mtakatifu karibu, Roho Mtakatifu karibu. Leo ukapata kuhukumu ndani yangu, hukumu dhambi ndani yangu, hukumu uovu ndani yangu, hukumu uchawi ndani yangu, hukumu ubaya ndani yangu, hukumu, hukumu, hukumu ndani yangu. Ondoa kila uchafu, ondoa kila uchafu, ondoa kila uchafu ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kutusamehe dhambi. Asante Bwana Yesu kwa kutuokoa. Nimeokoka tena, nimeokoka tena. Wewe Kristo Yesu ni Bwana na mwokozi wa maisha yangu. Mungu, wasaidie watoto wako wadumu ndani yako. Dhambi isiwashinde tena kwenye maisha yao. Dhambi isikae tena kwenye nafsi, wala kwenye kinywa, wala kwenye mwili, wala kwenye nafsi. Wape kutembea katika ushindi, wape kutembea katika uweza wako na katika nguvu zako, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Simama tu. Asante Yesu. Asante Yesu. Usitende dhambi tena. Usitende dhambi tena. Tembea na Mungu, ishi na Mungu. Soma neno la Kristo, omba mbele za Mungu, na Mungu atakuwa pamoja nawe, na maisha yako yatakuwa na Mungu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Hallelujah. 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 Tunaenda kwenye ombi hili kwa ajili Elisha Kiriba. Naomba nitoe angalizo. Tunapoenda kwenye maombi haya, ni ya Mungu kuondoa kila agano ambalo lilifanywa kupitia vyakula ambavyo melishwa kwenye ndoto, vitu vilivyolishwa, vyakula mbalimbali ambavyo umekula kwenye ulimwengu wa roho. Tunapoenda kwenye maombi, utasikia ndani yako kichefuchefu. Tutakapokunywa yale maji tuliyoyaombea na vyakula na vitu vilivyoingizwa ndani, vitapanda, vitatoka, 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 katika jina la Yesu. Vitatoka, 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 vitatoka. Haleluya. Haleluya. Jumatatu tunataka tuingie agano la utajiri. Jumatatu tutaingia agano na Mungu ya kwamba, Mungu, niko tayari kutumika wakati wa mwisho kupitia utajiri utao unauleta kwenye mikono yako, katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako mbele. Ukiweza kushika maji yale, chukua maji, chukua ya maji. Jesus, chukua maji. Ni vingi ambavyo tumelishwa, vingi ambavyo tumekula, vingine kwa kutokujua.
viko kwenye mfumo wako wa roho, vingine viko kwenye mfumo wa kimwili, vingine vimekwisha kusababisha madhara. Uwezi kuomba, mate yanajaa mdomoni. Ukitaka kuomba, mate yanajaa mdomoni. Ukishika Biblia, kusoma Biblia, usingizi unakuja, macho yanaanza kuwasha. Hayo ni matokeo. Mjini akishika Biblia anaanza kusikia maumivu. Hayo ni matokeo ya kwamba kuna kitu ambacho kimeingia kwenye mfumo wa mwili wa mtu ambao uko kinyume na agano la uzima wa Kristo. Shika mkono, macho yako, funga macho yako, omba ombi hili mbele za Mungu. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako hivi nilivyo. Asante kwa kunisamehe dhambi. Asante kwa sababu wewe ni baba yangu. Asante kwa sababu wewe ni mwokozi wangu. Asante kwa sababu unaishi ndani yangu. Ee Bwana Yesu, kwenye mikono yangu nimeshika maji na yaleta mbele zako. Ee Bwana Yesu, kuna vitu vingi nimekula, nimelishwa nikiwa nimelala, nimelishwa na wachawi, nimelishwa na mizimu, nimelishwa na mizimu, na vingine nimekula mwenyewe nikiwa ninajua ya kwamba ni vyakula vya mitambiko. Vingine nimekula nikiwa sijui, vimeleta madhara ndani yangu. Ee Bwana Yesu, wewe umesema pando lolote usilolipanda kwenye maisha yangu, hilo pando litang'olewa. Naomba leo hii kwa damu ya Kristo, kila aina ya pando kwenye maisha yangu ambalo hujapanda wewe, leo litoke ndani yangu. Maji niliyokunywa, maji niliyokunywa ya kutia maiti, nikanyweshwa kwenye ulimwengu wa roho, yaliyoleta madhara kwenye maisha yangu, vyakula nilivyokula kwenye ndoto vikaleta madhara kwenye maisha yangu, leo hii kila aina ya chakula na kila aina ya kinywaji kilichoelekezwa kwenye eneo la uchumi wangu, kwenye eneo la uchumi wangu, kushikilia nyota yangu, kushikilia upenyo wangu, kushikilia kusudi lako ndani ya maisha yangu, leo hii kwa jina la Yesu, chakula chochote kilichopita kwenye maisha yangu kinachoharibu kwa habari ya utumishi ulioweka ndani yangu, kwa habari ya elimu, kwa habari ya ndoa, kwa jina la Yesu, ee Mungu, leo hii nakuja kwako kupitia maji haya niliyoshika mkononi, ninayageuza kuwa damu ya Kristo, kuwa damu ya Kristo, kuwa damu ya Kristo, kwa ajili ya kuharibu kila aina ya vyakula, kila aina ya vinywaji vyenye mikataba ya giza, mikataba ya kichawi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vilivyokaa kwenye utumbo mpana na utumbo mwembamba, kwa jina la Yesu, vilivyokaa kwenye tumbo la ndani, kwenye tumbo la ndani, vinavyowakilishwa kwenye tumbo la nje, vyote vitoke kwa jina la Yesu. Nyama za watu, nyama za watu nilizolishwa
kwa jina la Yesu zitoke. Irizi, irizi, madawa yote ya miti shamba niliyokunywa leo, vyote vya giza vitoke, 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 vitoke. Maagano yote ya majini maaba yaliyopita kwenye mate yangu leo, uchafu wote utoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninageuza maji haya kwa uhai wa Kristo, kwa uhai wa Kristo, upite ndani yangu ukayeyushe kila agano, kila mkataba, kila nguvu, kila nguvu ndani yangu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile pumzi ya uhai ya Kristo ikapite kupitia maji haya, kupitia maji haya. Roho yoyote iliyoingia ndani yangu kwa njia ya chakula, kwa njia ya kinywaji, kwa njia ya kinywaji, kwa njia ya kitu chochote, mate ya mwanadamu, mate ya majini, leo vyote vitoke kwa jina la Yesu, vyote vitoke, vyote vitoke. Aina yoyote ya maji yaliyotengenezwa kishirikina, aina yoyote ya vyakula vitafunwa vilivyotengenezwa kishirikina, leo vitoke ndani yangu kwa jina la Yesu. Fungua hayo maji, fungua hayo maji, fungua hayo maji. Baba, katika jina la Yesu, maji haya weka wakufu katika jina la Yesu. Naachilia mamlaka ya Kristo Yesu ndani ya hayo maji. Naachilia nguvu za kiagano kupitia damu ya Kristo kwenye hayo maji. Naachilia mamlaka ya roho saba za Mungu zinazoenda kupambana na madhabahu zote za ufalme wa giza ndani ya hayo maji, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naachilia pumzi ya Kristo Yesu, naachilia pumzi ya Kristo Yesu kwa ajili ya kumua kila pando lolote. Naachilia pumzi ya Kristo Yesu kwa ajili ya kubatilisha sheria zote na maagano ya kichawi na mikataba ya kichawi kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia uchafu ulioingizwa ndani, naachilia uchafu ulioingizwa ndani, hayo maji yabebe uzima, yabebe kwa jina la Yesu Kristo uwezo wa kiungu. Kila atakayekunywa kichefuchefu kikapane kwa jina la Yesu, na vyakula na maji ya maiti na chochote kilichoko ndani yake vyote vikapande na kutoka. Ile pumzi ya kichawi iliyoingia ndani yake inomzuia asiweze kuomba pia ikapate kutoka katika jina la Yesu Kristo. Maagano mbalimbali, mikosi mbalimbali na roho mbalimbali zilizoingizwa kwenye mfumo wa maisha yake asionekane kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti, hivyo vyote vikapate kuondoka na kumwacha mtoto wako achiwe huru kabisa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, hayo maji na yaweka wakfu kwa jina la Yesu. Hayo maji na yatuma kuwa mtumishi kwenye tumbo, na yatuma kuwa mtumishi kwenye mifupa, na yatuma kuwa mtumishi kwenye nyama, kwenye ngozi. Kila ugonjwa wowote ukapate kuondoka ambao umeingizwa kupitia vyakula na maji ya kichawi, maji ya kipepo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, huyu ni mtumishi wako aliyeshikwa kwenye mkono kwa jina la Yesu Kristo. Maana umesema kwenye Zaburi, kila kitu ni mtumishi wa Bwana. Maji haya tunayatuma kama vile ambavyo umesema kwenye neno lako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kunywa hayo maji, kunywa. Jina la Yesu. Ukisha kunywa, sio lazima maliza yote. Aifunga chupa yako katika
jina la Yesu. Yes. Yes. Katika jina la Yesu. Funika chupa yako. Katika jina la Yesu. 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 Wakati tunaomba utashangaa tayari wengine wanaanza kutapika. Utasikia kichefuchefu kinapanda. Angalia tu usije ukamtapikia mwenzako. Kwa hiyo hivyo. Yes. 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 Yes, naamuru katika jina la Yesu kichefuchefu ndani kwa jina la Yesu, kila kitu kipande kwa jina la Yesu kipande. Weka mkono wako kwenye tumbo. Weka mkono wako kwenye tumbo. Weka mkono wako kwenye tumbo. Katika jina la Yesu, wengine wamemezeshwa irizi, wamemezeshwa vitu mbalimbali kwenye ulimwengu wa giza, vingine vimekaa kwenye koromeo katika jina la Yesu. Panda toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, panda toka vyakula vya maiti kwa jina la Yesu, maji ya maiti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kila aina ya uchafu wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, panda toka ndani yake, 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 panda toka ndani yake kwa jina la Yesu. Yes. Yes, vinatoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila uchafu ulioingizwa ndani ya ile tumbo, kila uchafu ulioingizwa ndani ya tumbo lake, ukaingia kwenye mfumo wa tumbo lake la kiroho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu, panda toka kwa jina la Yesu. Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Vyote navuta na vivuto uko ndani, na vivuto uko ndani, vivuto uko ndani, na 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 vivuto uko ndani kwa jina la Yesu. Navuta na vuto uko ndani kwa jina la Yesu. Vitoke, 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 vitoke kwa jina la Yesu. Yes. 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 Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, weka mkono wako kwenye tumbo. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, weka mkono wako kwenye tumbo. Anza kuvuta hewa na kutoa. Chochote cha ndani kitoke. Vuta hewa. Toa. Ehe, endelea. Vuta. Toa. Vuta. Toa. Vuta, toa, vuta, toa, vuta, toa, vuta, toa, vuta, toa, vuta, toa. Endelea, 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 endelea. Utaona tumate mengine yanatoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, lazima Mungu amesema ya kwamba anabadilisha kiroho. Haiwezekani. Kwa jina la Yesu, fungua mdomo wako, usivute tu hivyo. Fungua mdomo. Vuta na kutoa nje. Vuta na kutoa. Vuta nje na kutoa. Vuta hewa na kutoa. Endelea. Yes. Yes. Yes, vinatoka. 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 Kwa jina la Yesu, vyote vipande. Kwa jina la Yesu, vyote vipande. Napandisha, napandisha, napandisha. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, panda, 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 panda. Kwa jina la Yesu, panda, kwa jina la Yesu. Panda, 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 panda. Toka ndani yake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea. Endelea. Endelea, usishangae. Nimesema fungua kinywa chako, vuta pumzi na kutoa nje, na ndivyo ambavyo utaona hivyo vitu vinaanza kutoka. Kwa jina la Yesu, vingine vinaingizwa kwa njia ya hewa. Kwa ukifanya hivyo, maana yake na vingine vya njia ya hewa vinatoka. Yes. Vyote vipande kwa jina la Yesu. Vyote vipande kwa jina la Yesu. Vyote vipande.
jina la Yesu vyote vipande, kwa jina la Yesu vyote vipande, kwa jina la Yesu vyote vipande, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, vilivyoingizwa iwe ni nyama, kwa jina la Yesu alielishwa vitu kwenye ndoto, kwa jina la Yesu vikalenga nyota yake, na amuru vilivyolenga nyota, vilivyolenga nyota yake, vilivyolenga uchumi wake, panda kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Toka. Vyote vitoke kwa jina la Yesu, vyakula vya mitambiko alivyolishwa kwa jina la Yesu, nyama za watu alizolishwa kwa jina la Yesu, vipande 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Divai mpya haiwezi ikaja wakati hicho kiriba kimeharibiwa hivyo, kwa jina la Yesu. Kila kitu cha giza kipande, panda toka. Yes. Yes. Vyote napandisha, na vipandisha, na vipandisha, na vipandisha, na pandisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vyote alivyokula, vyote alivyokula, vyote alivyolishwa, vyote alivyolishwa, vyote alivyolishwa, vyote alivyolishwa kwa jina la Yesu. Yesu vinapanda kwa jina la Yesu, panda toka. Yes. Yes. Wengine wakaota ndoto yanatoka makaratasi au kamba, haifiki mwisho, haikatiki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Vyote vitoke, vyote vitoke, vyote vitoke, panda toka. Yes. Yes. My God. Yes. Mungu anafanya operation. Mungu anafanya operation. Mungu anafanya operation. Mungu anafanya operation. Uwezo kambeba Mungu, hauwezi kulitumikia kusudi la Mungu kwenye siku za mwisho na huo uchafu uko ndani. Mungu anautoa kwanza. Yes. Yes. Vyote vitoke. Vyote vitoke. Vyote vitoke. Vilivyoshikamanishwa na bega lake. Vilivyoshikamanishwa na bega lake. Vilivyoshikamanishwa mpaka kwenye bega. Vilivyoshikamanishwa mpaka kwenye bega. Vilivyoshikamanishwa mpaka kwenye bega. Vilivyoshikamanishwa na bega lake. Vilivyoshikamanishwa na bega lake. Vilivyoshikamanishwa na nyota aliyoibeba. Vilivyoshikamanishwa na nyota kwa jina zilizowekwa kwenye bega. Vilivyoshikamanishwa na nyota zilizowekwa kwenye bega. Vilivyoshikamanishwa na chochote kilichowekwa ndani yake. Panda kwa jina la Yesu. Kuna mtu anajizuia eti asitapike. Ruhusu vitoke. Ruhusu vitoke. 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 Haviwezi kukaa huko ndani. Haviwezi kukaa huko ndani. Nachochea moto ndani ya ile tumbo. Nachochea moto. Nachochea moto. Nachochea moto. Nachochea moto. Nachochea moto. Nachochea moto, nachochea moto, nachochea moto, nachochea moto, nachochea moto, nachochea, nachochea moto, vipande, vipande, vipande kwa jina la Yesu, vipande, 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 vipande kwa jina la Yesu, vyote vipande. Yes. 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 My God. Haviwezi kukaa. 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 Haviwezi, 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 haviwezi. Haviwezi vipande. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka kwenye ile tumbo. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Ndani yake. Toka, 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 toka. Toka, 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 toka. Toka, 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 toka. Toka, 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 toka. Kwa jina la Yesu, vilivyolengwa kwenye nyota yake, vilivyolengwa kushikilia nyota yake, vilivyolengwa ndani yake, panda toka. Yes. Toka. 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 Vyote. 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 Hayo maji ya maiti mlomnywesha, kwa jina la Yesu yapande. Maji ya maiti yapande kwa jina la Yesu Kristo. Panda, panda toka, panda toka. Hayo maji ya maiti kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Hayo maji ya maiti toka ndani yake, panda toka. Yes. Vyote. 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 Alivulishwa kwenye madhabahu ya uchawi, alivulishwa kwenye madhabahu ya mitambiko, alivulishwa kwa jina la Yesu. Na viamuru vitoke, na viamuru vitoke, viharibike ndani, viharibike ndani kwa jina la Yesu. Vitoke huko ndani, vitoke huko ndani, vitoke huko ndani.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu vipande vitoke, vipande vitoke, vipande vitoke, panda toka, panda toka, panda toka, kwa jina la Yesu Kristo, achia ndani yake, toka uko ndani, panda toka uko ndani, panda toka uko ndani, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani, kwa jina la toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, kwa jina la Yesu achia, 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 toka ndani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hizo nyama za watu, alizolishwa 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 zipande, toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, toka, kwa jina la Yesu, toka ndani yake, hizo nyama za watu, kwa jina la Yesu, toka, kwa jina la Yesu, toka, toka ndani yake, kwa jina la Yesu, kila uchafu, kila uchafu, kwa jina la Yesu, wachie, kwa jina la Yesu, toka, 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 kwa jina la Yesu, vyakula vya mitambiko, kwa jina la Yesu, mlivomlisha akiwa amelala, kwa jina la Yesu, panda, toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vyote mlisho kwa jina la Yesu, mlivomlisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, panda, toka, jina la Yesu, toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, ayo maji ya maiti, ayo maji ya maiti, kwa jina la Yesu, maji ya maiti mlomnyosha, kwa jina la Yesu, panda, kwa jina la Yesu, panda, kwa jina la Yesu, yaliyoshikilia macho yake ya kiroho, yaliyoshikilia macho yake, yaliyoshikilia macho yake ya kiroho, yaliyoshikilia nguvu za maombi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, panda, panda, toka, kwa jina la Yesu, panda, toka, panda, toka, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu, uchafu wote, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, toka, achia, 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 kwa jina la Yesu, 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 toka, achia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kila pando asilopanda Kristo, kila pando asilopanda Kristo, kila pando asilopanda Kristo, kila pando asilopanda Kristo, kwa jina la Yesu, toka, jina la Yesu, Jesus, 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 bado, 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 waonaji waliolishwa vyakula wasione, hivyo vyakula vipande, hivyo vyakula vipande, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waonaji waliolishwa vyakula, wacho melala kwenye ndoto, ili wasione, macho yao yatiwe upofu, kwa jina la Yesu, panda, toka, yes, vina panda, vina panda, vina panda, vina panda, vina panda, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, my God, my God, my Jesus, Jesus. Kuna mtu anaona vitu vya kifamilia kwenye boma azima, na kwa sababu anaona ndio shida yake, kwa hiyo wamemlisha chakula kwenye ulimwengu wa giza, wamemlisha chakula kwenye ulimwengu wa giza, lakini wameshughulikia hicho. Yes, kinapanda hicho chakula, hicho chakula kiwezi kukaa, achiwezi kukaa. Panda, toka, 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 panda, kwa jina la Yesu, na chipandisha hicho chakula, panda, toka. Yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu. Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Simama. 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 Weka mkono wako kwenye tumbo. Weka mkono wako kwenye tumbo. Fanya kama unainama kidogo. Funga tu macho yako. Yes. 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 Jesus. Yes. Jesus. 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 Yes. Haya. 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 Vuta hewa sasa. Vuta. Achia. Fungua mdomo wako tena, vuta. Vuta. Achia. Vuta. Achia. Vuta. Achia. Vuta. Achia. Vuta. Achia. Vuta. Achia. Kuna mtu wa rufi inatoka ya madawa ya mitishamba. Madawa ya mitishamba. Vuta. Achia. Kwa nguvu, vuta. Achia. Endelea. Endelea. Kila kilichoingizwa ndani, kila kilichoingizwa ndani, kila kilichoingizwa ndani, kila kilichoingizwa ndani. Yes. Paka hewa iliyoingizwa ndani, pumzi iliyoingizwa ndani, kwa jina la Yesu, anavyovuta avute ya Kristo. Anapotoa itoke ya giza. Yes, vuta. Endelea. Vuta, endelea. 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 Na magonjwa yote kwenye damu. Kwenye damu. Kwenye ngozi. Kwenye mifupa. Kwenye mishipa. Vyote vitoke. Vuta. Toa. Vuta. Toa. Vuta. Toa. Vuta. Toa. Vyote. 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 Na vuta. Hayo mate. Kwa jina la Yesu, hizo kamba. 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 Kwa jina la Yesu, zoshika mpaka kwenye uti wa mgongo. Zoshika mpaka uti wa mgongo. Zoshika mpaka kwenye uti wa mgongo. Kwa jina la Yesu, hizo kamba. Hizo kamba zipande. Zikatike. Yes. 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 Vyote. Kwa jina la Yesu, vyote. Achia uti wa mgongo. Vyote vipande. Vyote vipande. Vyote vipande. Kwa jina la Yesu, vipande. Vilivyoleta paka magonjwa. Kwa jina la Yesu kwenye mwili. Panda. Yes. Vinatoka. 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 Uchafu wote. Uchafu wote. Uchafu wote. Uchafu wote. Uchafu wote. Uchafu wote. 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 Kila uchafu uliingizwa ndani. Kila uchafu uliingizwa ndani. Kila uchafu uliingizwa ndani. Kila uchafu uliingizwa ndani. Kila uchafu uliingizwa ndani kupitia uganga, kupitia ushirikina, kwa jina la Yesu. Panda, toka. Toka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
vyakula vilivyoshika nafsi yake. Panda toka. Vyakula vilivyoshika mwili, panda toka. Vilivyoweka uzito kwenye kifua, panda toka. No, wewe, vyote toka navyo. Toka navyo. Mwisho wako. Mwisho wako. Mwisho wako. Mwisho wako. Mwisho wako. Mwisho wako. Na agano lako mwisho wako. Agano lako mwisho wako. Agano lako mwisho wako. Agano lako mwisho wako. Kwa jina la Yesu, panda toka. Vyote. Vyote. Kwa jina la Yesu, vyote. Na vivuta, na vuta, na vuta. Hicho kilichokaa kwenye koromeo, funguka, toka. Panda toka. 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 Kwa jina la Yesu Kristo, toka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, vilivyoleta, vilivyoweka, vilivyoweka madhabahu ya Yesu kwenye kifua, panda toka. Kwa jina la Yesu, panda toka. Kwa jina la Yesu, panda toka. Uchafu ulioingizwa kupitia chini maaba, panda toka. Yes, vinatoka. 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 Kwa jina la Yesu vinaondoka. Vinaondoka. Vinaondoka kwa jina la Yesu. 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 Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. My God. My Jesus. Jesus. Achia bega. Achia bega. Achia bega lake. Achia bega lake. Achia bega lake. Achia bega lake. Kwa jina la Yesu, hicho chakula kilicholengeshwa juu ya bega lake kushughulikia cheo chake juu ya bega, kwa jina la Yesu, juu ya bega, juu ya bega. Achia bega wewe, toka. Toka, achia bega lake. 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 Hicho chakula kiharibike, kiharibike. Kiharibike, kiharibike, kiharibike. Chakula cha wafu kinacholeta mauti, wewe toka kwa jina la Yesu. Hicho chakula kinacholeta mauti, chakula cha wafu kinacholeta mauti, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Hicho chakula cha wafu, chakula cha arobaini, chakula cha arobaini, kitoke. Toka hizo nyama, toka. Panda toka hizo nyama, panda zitoke, panda zitoke, zitoke, zitoke. Toka kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila pando alilopanda Kristo, alilopanda Kristo, lazima limehe ndani yangu. Na kila pando la shetani, lazima lingote. Kila pando lingote ndani yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ebu nyamaza sasa. Nyamaza. Nyamaza. Na taka niombe ombi la mwisho. Na kuna watu hapa ambao wana kazi ya kitumishi, wameitwa na Mungu wamtumikie Mungu, lakini katika ulimwengu wa roho, maana yake kuna chakula ambacho ni najisi ambacho wamelishwa kwenye ulimwengu wa roho, kinachobadilisha na kuharibu ndoto na kuharibu maono makubwa ambayo Mungu ameyaweka ndani yao kwa ajili ya kumtumikia Mungu siku hizo za mwisho, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninatoa amri kila mtu aliyoko hapa ambaye Mungu umeweka agano lako kwake,
akutumikie wewe kuhubiri injili kwenye nafasi ya kitumishi kwenye madhabahu yako ya kweli. Ninatoa amri kwa jina la Yesu Kristo, kila mtu aliyezuiliwa kupitia cho chakula, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninatoa amri kwa jina la Yesu Kristo juu ya hao watu, kwa jina la Yesu, hiyo madhabahu ya kisa ipasuki waachie. Yes, hebu kemea wao waliyeketi. Kila aliyoitiwa utumishi wa kwenye madhabahu ya kweli akalishwa chakula kwenye madhabahu ya giza, na hicho chakula kimeharibu mfumo wake wa chimaono, wa chikusudi, kwa jina la Yesu achiliwe sasa. Iwe ni kuimba, iwe ameitwa kuwa nabii, iwe ameitwa kuwa mwinjilisti, iwe ameitwa kuwa mwalimu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu ninatoa agizo, kwa jina la Yesu toka, chia, achiliwe, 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 macho yake achiliwe, hayo maono yaachiliwe, hizo ndoto anazoota anahubiri anaombea watu ziachiliwe, zivae mwili, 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 kwa jina la Yesu zivae mwili, ziachiliwe, zivae mwili, ziachiliwe, zivae mwili, kwa jina la Yesu ziachiliwe, zivae mwili, kwa jina la Yesu. Chemea tu, chemea. Hizo ndoto za kuombea watu, hizo ndoto za kuhubiri kwa jina la Yesu Kristo, ambazo zimeuawa kwa sababu ya chakula alicholishwa, kwa jina la Yesu, akitaka asione tena, akitaka asilitumikie kusudi la Mungu aliye hai kwenye maisha yake, kwa jina la Yesu, iwapo ni mizimu ndio iliyosababisha, iwapo ni wafu ndio walioachilia hicho, natoa amri wewe, paka chia, paka chia, paka chia, acha macho yake, acha utumishi, acha utumishi, acha utumishi, kwa jina la Yesu.